ni majibu ya maswali mbalimbali kuhusu virusi vya corona. Virusi vya corona ni nini? Na kwa nini ugonjwa huu unaitwa COVID-19? Karibu to Skies, na sasa tunakukutanisha na Faustin Ndugulile, naibu waziri wa afya. Virusi vya corona ni jamii ya aina ya virusi vya familia ya corona. Virusi hivi vimekuwepo duniani miaka yote na vimekuwa vinaleta maambukizi kwa binadamu pamoja na wanyama. Lakini kwa nini hichi kirusi kinaitwa COVID-19? Kwa kirefu chake ni coronavirus 2019. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni aina mpya katika jamii hii ya virusi vya aina corona ambayo imevumbuliwa duniani na vilipatikana kule nchini China, na ambapo kulikoleta maambukizi ya mwanzo, na ndio maana jamii ya kimataifa ikalipa jina ya COVID.